Yani shemu hivi ninavyokuambia nimetoka hospitali nilienda juzi kwa mganga sijumu akinani yule lakini bado mpaka sasa hivi ninavyokuambia mke wangu hajapona. Jamani wewe una sulula kote huko unaenda huko kati simu unayo? Simu ninayo sawa lakini sasa angalia tatizo la mke wangu sasa simu. Piga simu. Pole. Mungu, na kupata majaribu, pigie simu, na kupata
Kristo. Wao ungepiga, nenda. Sasa nitampigieje huyo Yesu Kristo? Yaani mimi nikiongoa matatizo useme nimpigie Yesu, nimpigie Yesu niache kuwapigia watu wengine. Naomba nielewe. Maombi ndio simu yenyewe, maombi. Ndio mawasiliano ya wasisi wa Kristo na Yesu Kristo. Huyo angepona. Ona sasa hospitali hamna kitu, kwa waganga hamna kitu. Mimi ushauri wangu ndio huo. Nenda kwenye maombi kwa jina la Yesu atakuona. Pole.